There is this art that Kenyan's politicians have really studied, and you really need to have sufficient knowledge on it, if at all you want to be popular in Kenya political arena. An art of popularizing your political middle ages at the expense of Kenyans needs telling them what they want to hear at the very moment, whether telling lies or telling the truth. It all aimed at pleasing the crowd and marking their political territorial. But surely, Mr. President, this too much. Mimi najua tuko na matatizo mawili hawa wabunge wenu na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Chelugate. Imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie. Maneno ya shamba ya Chelugate tumeita Chelugate. Tumeketi chini na yeye. Tumekubaliana. Hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Mimi najua vile vile kuna watu walitoka kule kwa msitu, ndio, na tulikubaliana hakuna kurudi msitu tena. Sisi tulikubaliana namna hiyo. Ile kazi iko sasa ni vile aidha tutawapangia shamba mali. Ziara ya Rais Ruto na ahadi zake kwa wenyeji wa Narok hatimaye imepiga muhuri kwa mara nyingine ya kwamba sio uvumi wala propaganda, bali ni ukweli, na ukweli mtupu ya kwamba Rais Ruto kwa hakika ni rais muongo. Na kushangaza mtazamaji wa Neo Media ni kwamba Rais Ruto na washauri wake ni kana kwamba huwa hawajafanya uchunguzi wa kutosha kwa kile wanachokusudia kudanganya, endapo huwa wanadanganya kikusudi. Tuko na shamba hapa ya Chelugate. Imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie. Maneno ya shamba ya Chelugate tumeita Chelugate. Tumeketi chini na yeye. Tumekubaliana. Hiyo Chelugate ambaye Rais Ruto anadai amekuwa na mazungumzo naye na kusuruhisha matatizo iliyozingira shamba ya zaidi ekari 5,000 ni nani? Sasa mtazamaji, na kuomba unisikize nikueleze. Isaiah Chelugate mara ya mwisho kutumikia taifa la Kenya kama afisa wa kiserikali alikuwa mkuu wa mkoa wa Embu. Ni mwenye shamba ambalo Rais Ruto anadai tayari yeye na Chelugate wametatua matatizo iliyozingira. Ni matatizo ambayo ilianza mwaka wa 2009 ambapo zaidi ya watu 600 kama inavyoarifiwa na vyanzo aminika walivamia na kujinyakulia shamba hili kinyume na sheria. Tangu mwaka wa 2009 hadi kufikia sasa mwaka wa 2025 kumekuwa na mvutano kati ya familia ya Chelugate na wanyakuzi wa shamba hilo, kila upande ukidai kumiliki shamba hili kihalali. Mazungumzo haya kama anavyosema Rais Ruto ilikuwa baina yake na nani na ilifanyika mwaka gani? Kwa sababu kufikia sasa kama inavyoarifiwa Isaac Chelugate aliaga dunia mwaka 2017. After realizing that he has done a blunder aligned to the Narok residents during his tour, having not done due diligence on the matter he perceived to be pleasing the Narok people with, or what Narok people would have loved to listen, now my guess probably is as good as yours. Expect the president now to put blame on social media newspapers for spreading rumors and propaganda aimed at tarnishing his reputation as the president of Kenya, and then claim that it's well sponsored by those who are competing with him politically. You should also expect the government bloggers tweeting all over social media platform trying to create position that President Ruto never met having a talk with Isaac Chelugate but his family representative, and the rest will be the history. The president may also decide to give a lot of Kotu Secretary General Francis Atwoli advice during Labor Day. Have a look of this. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated, with a population of about 1.4 billion people. In Dubai it is regulated, in UK it is regulated, in US it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. Kindly remember to hit a subscribe button and notification bell. Hapa ni Neo Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.